Pimpo endo pimwe. Sani pimwe nini? Mimi Lepsi tumongee mambo tu. Tumongee nini? Asusu nikaribi hata mdomo yako pekee inaweza nitolete hiyo. Acha nikwambie. Mieri nigonjeke corona, malaria, homa lakini si STI na ukimwi. Floyd. Nini wewe na wewe? Sasa si nimekuambia tu vizuri bana. Mtu anasamehewanga na kusahau mambo yote. Wacha nikuambie kama utaki kwenda OC na paki za kwangu naenda. OC naenda kufanya nini surely? Nini am I looking like sick? Mimi nakaa mgonjwa. Hebu niangalie. Nakwambia kuna umekona na vile nakuangalia. Hey, you are dead to me now. Sini stress, mimi hakuna ugonjwa niko naye, niko sawa. Stress ya kujiwekea. Wacha nikuambie my dear friend. Roho safi. Kama utaki kwenda OC na paki za kwangu niende. Na naenda na watoto utakuwa unaona tuko TV live. Kwa ukijua hivyo. Nipatie basi muda, nipatie kama like. Nipatie how many? Sio nisikilize, nipatie like 1 week. Nijiandae ndo ni uwezi toka tu hivi kwa nyumba tunaenda kupima ukimwi. Oh. Hivi tu na hauwezi enda hivyo. Wewe unaona tu atakuwa kwa na mimi kama hauna haja na mimi usiende. Umesikia? Na kuachie nyumba yako na kila kitu yako ndani niende. Ah. Flo. Unda kuja basi unisaidie kupaki niende. Sasa uende wapi? Kwani nimesia hapa kwenda mimi? Nakaa sina hapa kwenda kabisa. Nakwambia dani hautanitesa hapa na kunipimia maisha. Nakwambia kitu simple, enda upimwe. Sasa nipimwe nini? Mimi ndio naweza nikakwambia ukiniangalia sikai mtu mwenye niko na ugonjwa. Lakini wewe already wewe sasa nikikwambia surely tutoke hapa tuende tupime. Tunaenda. Si ndio? Sasa mimi si wewe, mimi lazima nijibu. Oh, tunajishuku. Hata unajua ni kesi upatikane na hiyo ugonjwa ni pressure tutakufa naye, si ndio? Better ukufe pressure na niko safe. Mimi sina ugonjwa, mimi najijua. Lakini siwezi shinda nikilala na wewe hapo, ati tunalambana lambana huku. Eh? Nikufe. Niko na watoto wangu wa kulea. Wewe uko na nini ya kulea? Uko na nini ya kulea yenye unahofia? Lakini OC na SC leo. Mimi sasa ati kama uende kanyaga nje ama mimi nitoke, chagua moja. Lepsi tumongee mambo tu hivi. Tumongee nini? Asusu nikaribia hata mdomo yako pekee. Inaweza nitolete hiyo ugonjwa staki. Si nimekuomba msamaha. Please. Yes, msamaha. Msamaha yangu nimekuambia nitakusamea. Roho safi. So long as you una agree na mimi ninataka. Kwani nakaa niko na symptoms za nini? Umeona macho yangu nikaa imetoka. Kwanza skin yako yenyewe inataka kupa rara kabisa wewe. Si ni sio gani? Si sipaka lingi mafuta. Nakwambia uli choose life. Uli choose life ya kukua single mzee. Hey. Hata si single dad wala si single huyu. Leo mimi niko sawa. Si uniangalie uone kama mimi niko na ugonjwa. Hey. Angalia. Hata hizo nyavu zako za mdomo hizo zinaanza nipea corona. Sitaki. Please babe, sitaki ujinga hata usinigusa. Sasa unataka kuenda wapi sasa? Surely unataka kuenda wapi? For sure. Acha nikwambie niko na shughuli mingi za kufanya. Na in case umenipanda kwenye kichwa zaidi na pack zangu na kuondokea. Hatutashinda hapa tukikosana. Dear simple thing. Wewe Rosa. So nataka aje sahi, unataka aje? Sahi twende, tusiende. Nataka miguu zako zikutoe mpaka kwa OC. Na unilipigie picha niko kwa OC na upige mpaka dokta. Bula nakuchukua hiyo nione. Nione hiyo picha. Si ndio hiyo waanze kukuja tena unasema hapa nimefake, nimeongea na dokta. Piga picha hivi dokta vizuri hivi. As akishakupea matokeo una ugonjwa after 3 months, twende. Rosa. Pima sasa tukiwa wote. Ukiwa una ugonjwa, maisha iendelee. Mimi si uko real. Kama hutaki kupima ugonjwa kaa hivyo. Mimi siwezi kulala na mwanaume mwenye nakaa kama wewe. Mimi si najijua. Kwani si mtu anajijua mwenyewe? Ukikuwa unajijua vizuri, ungeitoa miguu yako kwa nyumba. Ungewaitoa hii miguu yako kwa nyumba ukatoka nje. Na ungeifikiria kujilalisha kama chokora uko hivyo. Na uko si umesema unajijua? Mimi najijua niko sure. Au ulikuwa unapimanga hawa wanawake ndio ulale nao? Ulikuwa unawapima? Acha nikwambie. Mieri nigonjeke corona, malaria, homa lakini si STI na ukimwi. Sasa wanawake gani nyu unasema niko nao? Wewe hiyo simu kwanza utaiguza. Nasikia. Kama ni mwili umekushinda hapa kanyaga. Kama umeshindwa kujienua vizuri uende usitoka. Ama mimi nikuondokee roho safi. Na naenda salama sana na watoto wangu. Roho safi. Hey. Mimi siwezi kutaka kugonjeka hapa civilis.
ingine inaitwa kaswende. Ingine inaitwa kisununu ama sijui ndio kinini. Niaze kujikuna kuna hapa mama shangio mama ndiye anajikuna kuna juu ya kimwanaume. Never. Bebe acha kuniekelea vitu yenye sina. Unaingia. Kwa nini unaniekelea vitu yenye sina? Beta ukua una. Kwa nini wewe ndo mimi? Nakwambia beta ukua. Wewe unajitrust. Juu ukikua na my friend utakufa ukiwa kwa mkono wangu. Beta kuja hapa tuonge, kuja hapa tuonge. Kuja kuja tuonge. Beta usikue nayo. Juu ukikua naye you will die. Ukikua na mimi hapa no peace. Utakufa. Sasa sina, so unajitrust una. Eh? So, unajitrust una, sindiyo? Ama unajitrust, unajitrust una, sindiyo? I don't want you to trust myself because I know my body. I know my body. Ivo wenye unajijua, ndo wenye mimi ninajijua. So, I'm sure, mimi ninajijua, sijai toa hii miguu zangu nikajipeleka kwa mwanaume. Na hata mimi najijua. Na ninajijua, sijai lala nche nikalala na kimwanaume. Lakini wewe nikuulize unajiamini ukiwa kwa bao huko kulala na mtu? Si ndio? Unajiamini? Eh. Unajiamini hata ngozi kukua naye? Wacha nikwambie nguo ya ndani mimi ndio. Acha kuanika vitu zingine wewe na wewe. Wewe na kuanika hii mianika show sasa. Eh? Imekuwa sasa ni show. Mwanaume lazima ajijue. Kama nikukuanika lazima nikutambue kila kitu. Ati ulikuwa unajiamini ukilewa huko safe. Kwa na cream level ya drink tu anafanya. Oh, so mtu alewangi mwili na akili. Bas. Ulikuwa unajua kenye mwili ninarejeanga lakini ulikuwa unajua kenye unafanya hadi ulikuwa unajisikia vile ngozi zinatolewa. Hebu acha kupoza vitu yenye hakuna. So, mimi hakuna mimi. Kama wendi. Kama wendi. Mimi nishakusamea. Sije kataa. Na nimeswa by God nimekusamea. Mimi sina chuki na wewe hata hivi. Si ndio maana sije kataa. So, juu jakataa, pack your things and leave or I leave you alone forever. Sije kata kuenda osi, nipatie wiki moja kujiprepare, ndo niende nipimwe sasa. Si ati nitoke tu chini niende osi, nianze kupimwa. Ai, hiyo na make sense. Ufikiri lazima nijipange. Wacha nikwambie, tafuta kanzoli mzuri eh, akukanzoli wacha kutetemeka. Juu kenye itakupata my friend ni makubwa. Imagine uko na hiyo ugonjwa na uko na mimi. So, utakuwa safe sana, juu utakuwa unaanya kama jogo ile imefika town sasa fresh. Utakuwa free kwa mtaani but in case una hiyo ugonjwa sunona utabaki tu kukua. Sasa beta basi ninue hiyo ni nini kuja dipimia hapo kwa nyumba. Na huko chini utapima na nini? Nini? Ukimu sikatai itapimwa na hiyo kwa kitu nyingine sema utabai. Kuna ugonjwa zingine za huko chini. Ama nafikiri sizijui. Inazambazwa tena kukisu lukisu wangapi? Juu mimi acha nikuambie vile niko hivi. Ni Mungu amenionekania sana. Ndio maana hata amenipea mawazo ya wewe kwenda usiku. Sasa shule umenisamehe. Tu kama Mungu angekuwa nijali, ningeingia katikati ya ujinga wako na mavitu zako zenye unanisemea hapa hivi, nikufikirie nikuone wewe ni mzuri, tulale na wewe. Nakwambia kitanda sitashia na wewe. Either nilale chini na watoto, ulale peke yako. Nikuulize, babe umeacha kunipenda? Umeacha kunipenda? Acha nikwambie kukupenda siwezi kupenda kama sabuni juu sabuni ndafuria mangozi ishe. Nakwambia upendo yako siwezi kulinganisha na chochote juu siwezi explain. Na ukitaka ni kuexplain how much nakupenda my friend, maybe vile nakupenda ndio unajichukia. Unajua ni better upende mtu na wewe mtu anajipenda 50, at least ukimpenda 60% uko juu ya mwenyewe. Unajipenda 20% na unajijali 10%. Unataka nikupende dhati? Watoto ndio wapenda kiasi gani? Hey. Kwambia siku hizi sioni kama kuna kupenda na kupendana. Bora ni mapenzi sikuishe. Ai. Jezu niambia ulienda ukapenda wamama huko hivyo ndio ukalala na Rosa. Lakini si unielewe. Mimi sijekataa lakini nipatie muda tu kidogo basi. Bas 3 days. Bas. 3 days basi. Sina kupea muda. Muda single ni 5 minutes uenue nikuzako utoke. 5 minutes ya jeni sijajipanga kuenda usiku. Oh, so utaki kujipimwa? Heshinda hapo na umenundu. Si hata kupimwa na ugopa yema shinda. Shinda hapo na umenundu. Ukimbea sangara na kuambia my friend, nitaikatakata na nitaifyeka. Kwani unanishuku? Unanishuku? Unanishuku si yuko sawa. Okay, so, mimi na gamba. Na wewe unajishuku? Mimi niko sawa, sijishuku. That's why I start story na hospitali. So, ingekuwa unishuku, ingekuwa umefuata masharti yangu Rosafi umekanyaga nje. Lakini jo hata mwenye ujiamini my friend utendaje na unajua uko nayo. Wewe sitaki kugonjeka. Niko na watoto wenye wananiongojea niishi
50 years nione wajuku wao. Nasikia. Wacha kwanza nifikirie imani. Wewe utafikiria ukiwa uko kwa hii nyumba. Fikiria basi roho safi. Ufikirie na ulali huko. Fikiria utakuwa nalala hapo kwa kiketi. Good night. Na niko na shughuli mingi kwanza za kufanya. Babe, unielewe. Mbona uni understand? So umesema roho safi utaenda usi. Eh, na pack zangu niende. Ubaki na raha yako hapa. Na pack zangu niende, ubaki na raha yako hapa. Sasa umenisamea lakini unanipa kodi. Na pack zangu niende, ubaki na raha zako. Sasa uende wapi? Nikusikia usiki? Uende wapi? Ujasikia? Uende wapi? Usiki? Si tuongee tu maneno tu solve.